Kwa majina naitwa Gosbet Eneliko, ni afisa lishe wa almashauri ya Mtama, na leo tulikuwa kwenye kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe kwa ngazi ya almashauri. Tumezungumzia vitu vingi pamoja na alama kadi ya ngazi ya kata kwa utekelezaji wa afua za lishe. Kwa siku ya leo tumepata changamoto ya kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi wanaopata chakula shuleni, angalau chakula kimoja. Kwa hiyo moja ya maazimio ambayo nani mkuu wa wilaya ametupatia leo, amependekeza tukawajibike vizuri kwa ngazi zote, kuanzia ngazi za kata mpaka za kijiji, kwa ajili ya kutekeleza hizi afua na kuhakikisha wanafunzi wote wanashiriki kupata chakula shuleni, ili kuongezea uelewa na kupunguza utoro mashuleni.